kama huna jina mama. Mama kajita na nita riva jamani. Kuna kuna kama makeleni. Hamna maji mimi maji jeu. Kisa na kuna kwa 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 Na kucheki tuwe, asa ndo mleta kango mawazo. Oho, kumba ile ndo kakako we. Cheki ndo, kumba dhani vipi. Kama asemavyo, chumetako kimotro. Ah, chef, mbona dharau sasa. Vitu gani wanafanyie? mbona kama vile sikusomi fresh kakangu. Mbona soeba angu ule, after my family friend. Ule soeba angu mkubwa sana. Hili swala, nalichukulia shirini mkononi mwangu. Tembea lakini uingie katika etini zangu. Nitakufyeka feka dogo langu wewe. Tuheshimiane kabisa. Zima kabisa afya sasa sijui na wewe vipi. Mimi nashukuru niko hapa na shughulika mambo yangu. Vipi kulikoni? Mbona leo mapema? Kawaida katika pilka zako za maisha. Katika misha zangu nimeenda nimeshamaliza kila kitu. Jua leo hakuna kazi ya nini vile ndio maana nikatoka mapema. Lakini si unaelewa siku hizi kazi papa. Nani ndio yauza pale leo Juma? Bado sijui nini. Takukata nini? Unaona? Asa mimi nishindwa hata kumuelewa mimi. Para nyingi. Asa Juma, Huyu Juma huyu. Anambia ati sijui nini. Sticky. Mimi kashindwa sticky nini? Ati sticky? Nipita na pale ati nimekuona sijui nini. Kumbe bado hujaacha ile mambo yako. Ndo manake, sasa nimekuelewa. Mdogo wangu Kanju. Mbona kila ninapokukanya lakini hutaki kunielewa? Tatizo nini ndugu yangu? Unajua nini? Yaani mimi.
Mimi yani sichoki, sichoki kukufanya ndugu yangu. Sichoki na wala sitochoka. Sawa. Sasa ninachokuambia, eh? Na kuomba, narudia tena. Eh? Tafadhali, hebu achana na haya mambo. Achana na haya mambo ndugu yangu, mke wa mtu sumu. Achana na mke wa mtu, mbona unielewi ndugu yangu? Wajua ya nadei, siku ile bana mimi nilipopita na pale sio nikamba sijaona bana mimi nimewaona. No, acho nimewaona ndugu wangu Kanjo. Sikiza nikwambie. Achana na mke wa mtu ndugu yangu. Mke wa mtu sumu babangu. Eh? Unajua kadri ya siku unavyo kadri siku zinavyozidi kwenda ndio unazidi kuingia. Ndugu yangu, acha haya mambo yatakuumiza. Utakuja kupotea vibaya ndugu yangu. Unaibisha familia yetu mdogo wangu. Mbona lakini unielewi? Sawa basi, mimi mkubwa wangu bwana angalia. Naacha ndugu zangu nyumbani kidogo. Sawa lakini hebu acha, punguza ndugu yangu. Acha haya mambo unaibisha familia yetu mdogo wangu. Acha haya mambo. Jamani. Vipi, unamtamani mama? Unamtamani mama? Sawa. Tampigia simu basi nizungumze. Sawa baba. Tampigia simu muongee naye. Najua hata yeye uko sahihi amekutamani. Mzima. Wewe hata ukumbuki watoto uko na kutamani. Sawa basi utaongea na mtoto hapa na kutamani asema mpigie mama niongee naye. Nikamwambia subiri basi nitampigia mama leo tuongee naye. Sasa mtoto ana Salimie mama. Salimie mama baba. Poa vipi? Salimie. Okay. Huyo hapo ongea na yeye. Haongei na wewe sijua na nini. Vipi mke wangu? Tangu umesafiri. Vipi maisha yakoje huko? Sasa unafikiria kurudi lini kwa sababu mimi naona ni mtihani kidogo kwa kukaa na hawa watoto. Mke wangu. Naomba uombe ruhusa huko kazini. Hata kama ni siku mbili tatu basi uje ukae na watoto, usalimie watoto, uone wako katika hali gani, ni jinsi gani napambana nao. Sawa. Naomba uombe nafasi tu kama ni siku mbili ama tatu alafu uje. Itabidi nitafute mfanyikazi manake hata kazini siku hizi ninachelewa. Kwa sababu kwanza mpaka nishughulikie watoto asubuhi. Nijue wanakula nini asubuhi ndo basi ndo sasa kazini naenda kuchelewa sana. So sasa kidogo inakuwa ni mtihani kwangu. Kufanya kazi jamani, acha kutangaza.
Sasa nitafanyaje kwa sababu mimi nimesema nifikirie kutafuta mfanyikazi kwa sababu kama shughuli kama hizo sasa naona kidogo ni mtihani kwangu mke wangu. Wewe unanishauri nini hapo kwa mfano? Kunichanganya? Kuchanganya lake kwa mwone uchitafanya yako na kukufanya. Mbona una hofu mke wangu? Sio na hofu. Yeye atakaa na Yes anakaa na watoto. Yeye atakaa na watoto na mimi nashinda kazini kwangu jioni. Na yeye atarudi na yeye anarudi zake kwake jioni. Sasa hatuna time ya kukutana na yeye kwa sababu hata lunch mimi siji. Na nampa tu majukumu yake ya nyumbani, ni jinsi gani ya kukaa na watoto, ni asubuhi lazima washughulikie watoto waende shule mapema. Basi awashughulikie chakula chao cha mchana, chakula chao cha jioni kwa sababu mimi nikitoka kazini jioni nimechoka, nianze tena kuingia jikoni mke wangu kuwapikia watoto kweli? Haiwezekani. Kweli mke wangu, niamini ninachokwambia. Hatatokea hayo mke wangu. Basi wakati mwema. Nakupenda ujue. Ninakupenda, nimekutamani. Usiku silali. Unajua muda mwingi sana na kufikiria wewe mke wangu. Yaani majukumu ya hapa nyumbani yote yananilemea. Sawa. Sawa. Chana mwema. Bye. Love you, sweetheart. Miss you, my darling. Sawa.